Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Usisahau kusubscribe kwa simulizi na makala za kuelimisha. Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi si nyingine, inaitwa Sina Makosa sehemu ya 24. Sina Makosa ni simulizi ambayo inawaangazia vijana wawili, wa kwanza wa kuitwa Kituro na wa pili anaitwa Zegadi, ambao walisoma shule ya msingi wakiwa marafiki. Hatimaye baadaye walikuja wakaanzisha udugu wa damu. Kama endapo utakuwa haujasubscribe channel hii, inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, na chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hapo moja kwa moja utakuwa ni mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Sasa ni kukaribishe sehemu yetu ya 24 ya simulizi yetu hii inayoitwa Sina Makosa. Tuendelee kuidadavua ili tuweze kujua ni mambo gani yaliyomo. Gayo baada ya kuona mambo kama hayo, alimsisitiza rafiki yake ambaye alikuwa amebaki naye Bwana Kituro ili waweze kuondoka, kwamba huyo ni shetani tu kapita, kwa hiyo wafunike kombe, mwanaharamu apite, mambo mengine yaendelee. Na hatimaye hicho ndicho ambacho kilichofanyika. Ikabidi waondoke, lakini baada ya kufika nyumbani, Kituro alianza kuonyesha furaha akiwa pamoja na Angela. Angela alianza kuwa na wasiwasi. Kwa nini kipenzi chake hata kumfanyia kila kitu ambacho anajaribu kumfanyia, kumpokea kwa mabusu, kumkumbatia na mambo kama hayo, kumpokea vile alivyokuwa ameshikilia mikononi, lakini hamna kila kitu? Tatizo litakuwa nini? Alikaa chini na kuanza kuwaza sana Angela, pasina majibu ya aina yeyote. Lakini ilibidi aanze kumhoji vizuri, kuna tatizo gani ambalo limejitokeza. Na mahojiano yao yalikuwa kama hivi: wewe kipenzi changu Kituro, jamani, umekumbana na jambo gani? Yaani kila kitu ambacho nimekifanya sijakuona kabisa ukiwa na furaha, na mimi hapa nipo kwa ajili ya kukupa furaha. Sasa kama wewe hautafurahia hiki ambacho mimi najaribu kukupa, au umeshapata mwingine? Maana nyinyi wanaume huwa hamkawii kwa tafuta wanawake wengine, hamjambo. Lakini acha nisikuhisi hivyo. Huenda kuna kitu ambacho kinakusumbua, ndo natakiwa uniambie hapa ni ili nijue. Sikiliza mke wangu Angela, yaani nadhani sijui utakuwa mkumbuka yule dada ambaye alikuwa amekuja alafu baadaye mkaanza kugombana naye akiwa ananihitaji. Ndiyo, namkumbuka. Sasa huyo ana rafiki yake ambaye wanafanana, anaitwa Recho.
amesema hivi, kwa namna yoyote na kwa gharama yoyote, kwa hali na mali, lazima anitoe mimi duniani, lazima nife. Kwa hiyo sitaki kabisa nikufiche kipenzi changu. Nimekupata Angela, lakini sitakufaidi sana. Ninakaribia kuondoka duniani. Angela, ninakuacha Angela. Nakupenda sana, lakini ndio hivyo, nataka kufa. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo na akaanza kulia, moja kwa moja na Angela alianza kulia. Angela alipatwa na ghadhabu kubwa sana, kama endapo angempata Regina ili aweze kumuua. Hata kama huyo Recho atakuja kumuua kipenzi chake, yani Recho amuue Kituro, lakini na yeye huko awe ameshamuua rafiki yake, yani Angela awe ameshamuua rafiki yake Recho ambaye ni Regina. Alipatwa na ghadhabu na walianza kulia humo ndani. Lakini baada ya kusikia vilio, Zegadi alitoka nje ya chumba chake, chumba namba 26, akimsisitiza Edina aendelee na mambo ya kupika msosi humo ndani, apike chakula kizuri, anakuja. Lakini na Edina alianza kama kusikia kama kuna sauti ya rafiki yake Angela analia. Lakini alivyokuwa anataka kusimama na kuacha kupika ili aweze kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho kimetokea, Zegadi alimzuia na kumsisitizia kwamba aendelee kupika tu chakula. Hivi vitu yeye anaenda kuvimaliza. Huenda rafiki yake yuko anampiga dada yake. Lakini anashangaa mbona wote wanalia. Lakini akajaribu kumwambia atulie, yeye aondoke, yeye ndiyo atakayeweza kumaliza kila kitu ambacho kinaendelea. Na kweli Zegadi aliamua kutoka pale na kwenda moja kwa moja mpaka chumba namba 27, ambacho ndicho chumba cha Bwana Kituro, na akagonga. Alivyogonga, Angela ndiye aliyeenda kwenda kufungua, na baada ya kufungua akiwa anaendelea kulia na Kituro akiwa anaendelea kulia pia na yeye pembeni. Tena yeye ndo anayelia sana kutokana na kwamba yeye ndo mwenye mawazo. Hapo ndipo ambapo Zegadi alianza kuzungumza huku akisema, sasa bwana shemeji pamoja na dada yangu Angela, nyinyi mko mnalia na mpaka huko rafiki yako Edina, wewe Angela, yuko anakusikia sauti yako namna jinsi unavyoitoa, unaendelea kulia. Hivi wewe unafikiria hili jambo ni zuri? Kwa nini kama kuna mambo ambayo yanawasibu, kwa nini bwana shemeji Kituro, kwa nini usimwagize my sister Angela akaja pale kwangu na akaniita, nikaja nikajua tunalisovu vipi hili swala, kuliko kuanza kulia tu pasina mipaka. Mnataka kuwafanya na watu ambao waliokuwa na furaha zianze kupotea, waanze kujiuliza ni kitu gani ambacho kinawasibu. Hili jambo sio zuri. Naombeni mnielewe tu. Sikilizeni, cha kufanya ni hiki. Kama kuna jambo fulani hivi ambalo linawasibu, hebu niambieni, mmekumbwa na tatizo gani? Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Angela ndiye ambaye aliamua kujikaza, akaanza kumwambia mdogo wake huku akisema,
Sikiliza sana, yani tena naomba unisikilize mdogo wangu. Yaani huyo rafiki yako, si unamjua Recho? Recho amesema hivi, anataka kumuua rafiki yako. Eti kisa wewe umemkataa, wewe ndo ambaye umesababisha yote. Mdogo wangu, sasa huyu kama endapo atatoweka duniani, mimi nitabaki na nani? Naomba uende ukambembeleze Recho, ujifanye kama vile unamuhitaji, ili asije kumuua huyu hapa. Mdogo wangu, naomba basi ufanye hivyo. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, alishangaa sana Zegadi. Hayo mambo anayoyazungumza Angela anayatoa kichwani kwake au ameshageuka kuwa mwenda wazimu? Yaani anakumbuka tukio ambalo lililotokea la Cosmas Mademvya kupigwa tofali mpaka kazima. Yeye tena aende akajichanganye kuwa na mapenzi na mtoto wa kitajiri. Kwa kweli hilo hakuliafiki kichwani, lakini alizungumza huku akisema, eti rafiki yangu na bwana shemeji kabisa nikupendaye, bwana Kituro, ni kweli wamekutishia wanataka kukuua? Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Kituro naye alizungumza huku akisema, ni kweli rafiki yangu, alichokisema kipenzi changu Angela hajadanganya. Yaani mpaka sasa hivi sijui nifanye nini. Hivi ni kweli mimi nitaendelea kwenda machimboni kweli? Sasa tayari nimeshamchukua Angela. Nikisema nikae, kipenzi changu huyu atakula nini? Na nikisema niendelee kwenda, si ndio chanzo cha kwangu mimi kufa sasa? Mtu ameshaniambia lazima tu atanitoa duniani. Sasa hiki ndio chanzo cha kutolewa duniani. Bwana shemeji, mimi mwenzenu na waaga, ninaondoka duniani. Najua ni lazima tutakuwa meshajipanga kwa namna yoyote ile. Kumbuka yule ni mtoto wa kitajiri na pesa wanazo. Kwa hiyo mimi, hebu mniangalie mara ya mwisho. Mwenzenu mimi naondoka duniani, naondoka. Mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Sauti, sehemu ya 24 ya simulizi yetu inayoitwa Sina Makosa imeishia hapa. Tumemwona Kituro pamoja na Gaywa wakawa wanarudi nyumbani, lakini Kituro amekuja akiwa na hofu kubwa sana, mawazo mengi, na alipofika ndani hata kuja kupokelewa na kipenzi chake Angela na kuchukua vitu ambavyo alikuwa amevibeba mkononi, yani kumpokea, lakini haikusaidia kitu. Kituro aliendelea kulia akiwepo humo ndani, na baada ya Angela kumdodosa zaidi, akiwa mpaka ameanza kuwa na wivu kama endapo anaweza kawa amepata mwanamke mwingine, ndipo ambapo bwana Kituro aliona sikae kimya, akaamua kumwambia kila kitu Angela. Na alivyomwambia, tayari na Angela
huzuni ikamkamata na yeye akaanza kulia. Kama endapo utakuwa haujasubscribe channel hii, inaitwa Baba Sam The King Tanzania TV channel, na chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Ukigusa hapo moja kwa moja utakuwa ni mwanafamilia wa Baba Sam The King Tanzania TV channel. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Mimi ni Hasdi02 Baba Sam The King, ni kuage niseme kwa heri mpaka sehemu ijayo. Unaangalia Baba Sam The King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Usisahau kusubscribe kwa simulizi na makala za kuelimisha.